Hello, good morning, good afternoon, good evening, wherever you're watching Slim from. Maze, kwa majina nilikuambia kama kawa, ni boy mkonde ama Slim 254. Yeah, leo maze, tuko episode 3 ya Huku, Sudi. Yeah? Yeah, wase wananiuliza maswali sana hapo kibao. Yeah, na kuna swali mengi hapo hivyo maze, msia kaniuliza, yo, ni aje Slim? Yeah, maze, kuna uko watu wanakulia na mabibi kama huku Kenya? Pause kwanza, mazi niko na form hapa mazi. Maybe uko na CV na haiko updated, or maybe hauna CV na unataka kukuwa na a well updated CV. So strive no more. Career Crafted CV Services wako na deal safi sana. Eh, unawapea details zako, wanakuundia CV moja safi, eh? Na mazi ukienda kwa any office, buda niamini hiyo lazima wata kubonga na wao. Unaweza contact them with the number below ama hiyo email iko hapo chini. Eee, buda. So niliwaambia mimi naishi sana sana with the Dinka community. And among the Dinka, buda hiyo ni kitu impossible. Though chini ya maji kuna wao wanakuliana mabibi, lakini saa huku ukipatwa na bibi ya mtu unashikwa na unatoa ngombe saba ya. Unatoa ngombe saba. Na ngombe saba huku si pesa kidogo. Eh, ngombe saba. Eh? So ukieka bibi yenyewe mimba, unatoa ngombe 14. Na ukitoa, unatoa na bibi anaendelea kuwa bwana yake. Si tunatoa na unaenda na yeye. Ah, unatoa na bibi anarudi kwa bwana yake. You get it? So hizo ni vitu zingine mazee huku sasa watu avoid sana. Sana sana kama hauna ngombe. So kama sisi sa foreigners, like for we foreigners, mimi niliwaambia nikipatwa na demu wa huku na sijalipia mahari na sina ngombe wa kutoa, buda mimi nafungwa miezi 6 ama nitoe ngombe 7. Na sasa unashangaa ngombe 7 zinatoka wapi? Ngombe 7 unatoa wapi, buda? Yeah? So huku boy child inabidi tu tunapambana na celibacy ama tunile kwa jina lingine ku abstain, okay? Kuzuia kulipa ngombe 7 kwa sababu unajua hamtanichangia. Eh, iwaje hiyo kitu? Huku mazee mademu wanakuanga gold. Like ukipata bibi yako akipata mtoto watoto wasichana, ukuwa na wasichana wengi, wewe ni tajiri, wewe ni tycoon. Yeah? Ukuwa na wasichana kaa 6 hivi, wewe ni tycoon, buda. Yeah? So ukuwa na bibi kama kuna bibi kaa 7 hivi. Yeah? Na ukuwa na wasichana watoto wasichana kama 10 hivi. Ah, buda, wanakuambia nini kwa hizi streets? Wanakuambia nini? Imagine ama demote 10, kila dema olewe na ngombe. So buda, hizo ni ngombe ngapi? Hizo ni ngapi? Eh? Hizo ni ngapi? Piga hiyo hesabu. So mazee huku ukiwa na kademu, huku kuchezea tusichana inakuanga tricky sana kama una ngombe. Okay? Si lazima ati anawana ngombe. So unaendanga una approach our relatives, unawaambia mazee, mimi napenda huyu msichana wenu, lakini zile ngombe niko na ngombe chwani. So kuna familia zingine watakukubali, kuna zingine watakwambia kama ufiki bei enda uongezee. Okay, kama ufiki bei enda uongezee, una get? Ukizikitosha kujia msichana. Na sasa in case uende, then pakuja mzee mwingine. Sasa mzee mwingine hata ako almost 60 years na kademu kako kitu 17 years, aseme mimi niko na ngombe 120, wewe itabidi uende ukiendanga ukatafute mwingine. Huku iko serious as that. Maze, culture zingine noma sana, but ni mzuri juu wanazi appreciate. Though sasa kuna wale sawa wanakuja wakijaribu kupiga hizi culture, yeah? Juu ndo watu sawa wanakuja wakifunguka akili, eh? Yeah, juu sawa watu wameanza kusoma nini vitu kama hizo. Yeah. So si kama huko kwenu ati unapata demu unaenda mnatoa mbuzi mbili. Hakuna kitu kama hiyo. Kwanza huku mimi waambia kwetu tunalipanga mahari mbuzi mbili. Anaambia mbuzi mbili? Mbili? Mbuzi mbili unalipia nani? Unalipia nini?
otherwise maze guys ebu make sure umesubscribe hapo pale kwenye TikTok TikTok ni Boy Mkonde kama kawa Facebook ni Peter Slimy uende ufollow hapo na najua mtakuwa mmenisaidia nyingine noma sana then hapo maze hata ukinitumia kitu hapo Mpesa siezi mind Number ni ile 2 0715 282 351. Ukiweka hapo ikileta tu jina imeanza na Peter. Ah. Mambo itakuwa shwari sana. Mazina wapenda sana. Till we meet next time. God bless.